Yuko wapi kinara wa Azimio Raila Odinga? Nani nani amemuona Odinga leo? Ni maswali ambayo sasa yanazidi kuchipuka huku wafuasi wake wakipata kiwewe cha Odinga yuko wapi kwani hakufika kwenye maandamano. Mara ya mwisho Odinga kuonekana mbele ya umma ni siku ya Jumatano wiki iliyopita baada ya maandamano ambapo zaidi ya watu 10 walipoteza maisha yao. Wandani wa karibu wa Odinga wanatuarifu kuwa baada ya maandamano ya wiki iliyopita, Odinga alifululiza hadi pwani na kurejea jijini Nairobi Jumatatu. Ni siku hiyo ambapo wabunge wa muungano wa Azimio walifanya kikao na Odinga kabla ya kutoa taarifa kuwa muungano huo utaendelea na maandamano ya siku 3 mfululizo. Ni siku hiyo ya Jumatatu ambapo maafisa wa polisi wanaomlinda Odinga waliondolewa na serikali. Tua hiyo ikiathiri walinda usalama wa Odinga nyumbani kwake Karen, Kisumu na Bondo. Odinga aidha hakuhudhuria mkutano wa vinara wa Azimio uliofanyika hapo jana katika afisi za Jaramogi Oginga Odinga eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Wafuasi wa Odinga waliojitokeza kuandamana katika maeneo tofauti nchini wakimrai Odinga kuwapa mwelekeo zaidi. Muungano wa Azimio bado unasisitiza kuwa maandamano yataendelea kesho. Stephen Letoruninga ya Citizen.